Sasi kwa kila ambacho kiliwahi kumtokea na mpaka leo kwenye moyo wake kinamuuma sana. Kuna historia ndefu sana ya Mange Kimambi ambayo leo nimeamua nataka nikuletee hapa. Nini ambacho kilimkasirisha Mange Kimambi kwa asilimia kubwa sana ambacho kikapelekea mpaka leo hii unamwona Mange ana fight, anapigana kadri awezavyo kuhakikisha kwamba kila ambacho anatamani kiweze kufanikiwa kutokea basi kinatokea kwa wakati ambao yeye anaamini kabisa kinaweza kikaa kina manufaa kwa watu wengi zaidi. Sasa kuna mazito ambayo Mange aliyapitia ambayo ndio ambayo yamemfanya Mange akafikia hapa, lakini nikukumbushe kidogo kwamba Mange alikuwa ni CCM damu. Kwenye hii historia yake nitakupa ushahidi wa kutosha sana kuhusiana na Mange Kimambi, safari yake tangu utoto wake mpaka alipokuja kuachana na CCM akiwa na umri mkubwa kabisa, alafu nini ambacho kilimpelekea akawa na hasira kubwa sana kiasi cha kuwa yule Mange ambaye tunamuona leo hii anajitoa na kuacha biashara zake ambazo zilikuwa zinamuingizia pesa kwa ajili ya kupambana na kuhakikisha kwamba kila ambacho aliweza kufanyiwa ama kinachomuuma moyoni mwake kinaanza kugeuka na kuwa kisasi ambacho kitamfanya naye pia aweze kuja kufurahi. Sasa je, na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote, historia ya Mange kiufupi, na nini ambacho kilikuja kikambadilisha kikamfanya akawa yule ambaye leo hii tunamuona amekuwa ni mmoja wa watu ambao of course mioyo yao ina machungu mengi sana na anatamani kila ambacho pengine kinamuuma moyoni mwake siku moja moyo wake unakuja kupata amani. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote. Lakini kwenye hii safari ya kusikiliza historia ya Mange Kimambi kiufupi pamoja na nini ambacho kiliweza kumbadilisha mpaka akawa vile, naomba nikukumbushe mdau wangu wa maana kabisa, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe. Tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kila ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi ningependa tuanze kuifahamu historia yake kwa ufupi. Alizaliwa lini, ana miaka mingapi, maisha yake ya shule, jinsi alivyokuwa kwa makuzi yake na vitu kama hivyo mpaka kufikia pale ambapo ameweza kufikia sasa hivi. Mange Kimambi alizaliwa Hindu Mandal Hospitali ambayo iko Dar es Salaam mwaka 1984. Baba yake ambaye kabila lake ni Mpale, Jumanne Kimambi, alitengana na mama yake Mange Makonde na kipindi hicho Mange alikuwa na umri wa miaka miwili tu. Mange akalelewa na mama wa kambo na inadaiwa kuwa mateso makali aliyoyapata kutoka kwa mama huyo wa kambo hayakuwa ya nchi hii. Yaani kiufupi yalikuwa ni mateso makubwa sana kwa mtoto. Kutokana na kuteswa huko akajenga chuki mno kwa kila mtu na alishawahi kufukuzwa shule ya chekechea kwa kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 6 tu kutokana na kuvionea na kuvipiga sana vitoto vya Kihindi, kwani alikuwa mtukutu sana. Na kipindi hicho alikuwa anasoma shule fulani hivi kwa sababu yake alikuwa na pesa za kutosha. Elimu ya msingi aliipata Bunge Primary School ambako alisoma kwa mwaka mmoja tu. Kuna wakati hakwenda shule mpaka kwa wiki 2 na badala yake akawa akienda kitaa kwa ajili ya kwenda kucheza. Baba yake alipoarifiwa akaenda shuleni na kumtandika viboko mbele ya wanafunzi wote pale Assembly na serikali ya awamu ya 5. Mwaka 2016 Mange alijitishwa hoja zote za upinzani na kuwafanya wapinzani waonekane hawana lolote wafanyalo, kwani walikuwa wakimsikiliza na kufuata kila asemacho Mange. Hilo lilimkera sana Mheshimiwa Lowassa ambaye kwa wakati huo tunafahamu yeye ndio kule Chadema, ulikuwa ukizungumza Chadema basi unamzungumzia Mheshimiwa Lowassa ambaye sasa hivi pia ni marehemu, na alilazimika kutoa msimamo wa chama kwamba Chadema kama chama cha upinzani lazima iwe na sera nzuri na mipango mizuri ya madhubuti ya kuingoa CCM madarakani. Chadema haiwezi kwenda Ikulu kwa kumtegemea msichana aliyeko Marekani. Ilikuwa ni nukuu ya kauli ambayo alishawahi kuisema marehemu Edward Lowassa. Mange kwa sasa tunafahamu kwamba amekuwa maarufu mno, na tafakari juu ya harambee ambayo aliwahi kuifanya ikiwa ni moja kitu kikubwa sana na ndicho ambacho kilimfanya Mange akaanza kukubalika sana upande wa pili wa Chadema, ni kumchangia harambee ya kumchangia kimatibabu, matibabu ya Tundu Lissu ambaye kwa wakati huo tunafahamu kile kilichokuwa kimemkuta, yaliyofanyika na kufanikisha kumchangia takriban shilingi za Kitanzania milioni 50.
Hii ilikuwa ni kubwa sana, kitu ambacho Mange alikuwa amekifanya, and of course kilijenga matumaini makubwa sana na kikamfanya Mange akawa ni moja ya watu muhimu sana katika chama cha Chadema, na mpaka sasa hivi tunaona kile ambacho amekuwa kikifanya basi ilikuwa hivyo. Sasa turudi kidogo kwenye kifo cha baba yake na Mange Kimambi. Nini ambacho kilisababisha baba yake na Mange Kimambi kuweza kujiua? Kwanza kabisa aliweza kujiua yeye mwenyewe, na hakuna mtu yote ambaye alimpiga risasi wala nini, na alikuwa rafiki mkubwa sana na rafiki wa karibu sana wa rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa stori za chini chini inasemekana kwamba huyu baba yake na Mange Kimambi aliweza kujiua mwenyewe kutokana na sababu ambazo hazijawahi kufanyiwa utafiti wa kutosha, na wengi waga wanaongea mambo tofauti tofauti, lakini hakuna taarifa zenye uthibitisho wa kina zaidi kuhusiana na nini ambacho kilimpelekeaga akaweza kujipiga risasi na kuweza kufariki dunia. So huenda kuna siri kubwa sana ambayo Mange alikuwa anaifahamu na kuona kwamba sasa hasira zikawa zimempanda na kuona itabidi aweze kulipiza kisasi, kwa sababu alimpoteza baba yake akiwa ni mmoja wa watu muhimu sana, na yeye aliamini kwamba baba yake asingeweza kujitoa uhai bila sababu yoyote ile pale. Ndivyo ambavyo alipata hasira kubwa zaidi, na mpaka sasa hivi Mange akawa ni mmoja watu ambao hajawahi kabisa kuikubali CCM, ingawaje yeye alishawahi kuwa moja ya memba wakubwa sana